kubatilisha mashtaka zetu kwa wanadamu. Namna ya kumsogelea Mwenyezi Mungu hata kama umetenda kosa. Maana mioyo yetu wanadamu wakati wote huwaza maovu. Mungu wetu ni wa rehema. Anayajua yote tuyawazayo kabla na baada. Leo tutaenda kujifunza jambo. Ama leo nitaenda kuwafunza jambo. Ieleweke kwamba vitu ninavyoenda kuwafundisha ni shuhuda pia za mapito yangu. Kwa mfano, umetenda dhambi. Dhambi ya uongo. Dhambi ya udanganyifu. Tuchukulie kwamba umeiba, ukashtakiwa, na hukumu yako ni kesho. Moyoni mwako unatambua kweli umeiba. Ninachokufundisha hapa ni namna ya kubatilisha. Kubatilisha ulichokifanya. Na namna ya kubatilisha kwenyewe, unamfuata Mungu wako na kumweleza Mungu, ni kweli nimeiba kama ambavyo nilivyoshtakiwa, na kesho ni hukumu yangu. Lakini Mungu, ningependa kujisogeza kwako kwa muda huu na wakati huu. Ninatubu kweli, natubu kutoka moyoni. Na kwa kuwa mwenye mamlaka ya kutoa msamaha ni wewe, Baba, mimi nikiwa mwanadamu kama walivyo wanadamu wengine ambao nitakutana nao kwenye hukumu yangu. Mungu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe Mwenyezi Mungu, maana unaufahamu moyo wangu. Unakifahamu kilichoko ndani ya nafsi yangu. Unayatambua mawazo yangu. Baba, kwa kuwa ulisema msamaha wa dhambi sio kwingine upatikanapo zaidi ya hapa hapa duniani. Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe. Naenda kubatilisha hukumu yangu ya kesho. Naamini Mungu hautoruhusu asiyekuwa na dhambi ahukumiwe na wenye dhambi. Maana mahakimu wangu wa kesho huenda ikawa wametoka kwenye maovu mbalimbali, kama kusema uongo, kufanya uzinifu, lakini hawakukumbuka kufanya toba kama mimi mbele zako hapa kabla ya hukumu hii. Mwenyezi Mungu, naenda kuwa kibali kwao. Naleta kibali kwangu. Mimi ni mtakatifu mbele zao. Mungu, wewe ndiye uliyetuumba sisi wanadamu, na wewe ndiye mwenye maamuzi yote. Baba, kwa kuwa leo nimekiri makosa yangu na kukuomba msamaha, najitangaza mbele zako kwamba sina kesi. Mimi sio mwizi, sijaiba chochote. Inafika siku ya hukumu ambayo ni kesho. Unapandishwa kizimbani. Kumbuka kwamba huenda ikawa ni wewe pekee katika watu wote hapo mahakamani, upande wa washtaki wako. Labda hawakukumbuka kwenda mbele za Mwenyezi Mungu na kujitakasa na kutubu kama ulivyofanya wewe. Muda wa mashtaka ukafika. Ukasomewa mashtaka yako. Ukapewa muda wa kuzungumza. Ukaikana kesi hiyo. Elewa ya kwamba Mungu hawezi kuwaruhusu waovu wakushinde. Maana walipoamkia huenda ni katika zinaa, katika dhambi mbalimbali. Huenda msafi akawa ni wewe. Maana mbinu uliyoifanya ni kutenda toba na kumuomba Mwenyezi Mungu wako msamaha katika yote. Na ulikuwa mwazi kwa Mwenyezi Mungu kwamba ni kweli nimeiba, lakini Baba nisamehe. 100% lazima ile kesi uishinde, kwa sababu ulisimama katika toba ya kweli, ukajitakasa.
ukakiri. Bwana Mungu akautazama moyo wako. Moyo wako ulikuwa ni wa kiutofauti kabisa na wanaokusomea kesi ama kukuhukumu. Sawa, ulisema uongo kwa kukataa kitu ambacho ulikifanya, lakini kama ulitubu kwa Mungu, ni nani ambaye anaweza kuzuia? Kama Mwenyezi Mungu alitoa mamlaka yote ya msamaha yafanyike hapa hapa duniani, hiyo ndiyo hoja nzito Mungu anayoitaka. Pale anaposema njooni kwangu kwa hoja nzito, tuone kama sitokuonekania. Na wewe hoja yako ni hiyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi kukwepa kukuonekania. Lazima utashinda kesi ile, lazima utasimama katika ushindi. Maana hakuna hukumu itokayo kwa mwanadamu. Hiyo ndio namna ya kubatilisha kile ulichokitenda. Ieleweke ya kwamba mafunzo haya sio kwa ajili ya kukupotosha, bali ni katika kukukuza kiimani na kukufunza katika mbinu za kusimama mbele za Mungu wako na mbinu za kuwashinda watesi wako. Ikiwa kuna makosa katika maelekezo haya, lawama na msamaha vyote na vistahili mimi. Lakini kama unahisi mwongozo huu huenda ukawa msaada katika maisha yako, basi tafadhali usiache kutuandikia hapa. Mwenyezi Mungu akubariki sana.